Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amepiga marufuku utumiaji wa mitandao ya kijamii kuelezea masaibu yao yanayoambatana na kazi zao. Kulingana na Inspekta wa Polisi, maafisa wa polisi wamekuwa na mazoea mabaya ya kukimbia kwenye mitandao bila kutumia utaratibu wa kusuluhisha masaibu yao. Ben Kirui na maelezo zaidi. Naomba tu afadhali nipewe tu nafasi niende nitoke ni resign peaceful. Hata wamekataa kuni resign. Nimeandika several resignation letters attached to hospital letter. Kwenye video hii iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii mnamo tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu, afisa wa polisi Viviana Williams alionekana akilalamika kuhusu kunyanyaswa kimapenzi na kubaguliwa. Ni mtindo ambao sasa ni marufuku kulingana na Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai kwenye notisi aliyotuma kwa vyombo vya habari. Inspekta Jenerali anasema kutoa ujumbe kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao ya kijamii lazima kufanywe kulingana na sheria, la sivyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya afisa husika. Notisi hiyo vile vile inasema kuwa maafisa watakaokimbilia mitandao au kwenye vyombo vya habari watakuwa wamekiuka kipengee cha 6 cha sheria ya polisi. Kwenye notisi hiyo, Inspekta Mkuu wa Polisi amesisitiza kwamba maafisa lazima wafuate utaratibu wa kuripoti masaibu yao kwa kitengo cha masuala ya ndani cha polisi. Kulingana na baadhi ya maafisa wa polisi, kitengo cha kushughulikia maslahi yao hakiwasikilizi na hivyo kugeukia mitandao ya kijamii kupaza sauti zao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.